Naam, na maafisa wa polisi mtazamaji wa JCU pamoja na maafisa wengine wa polisi wanaendelea kufanya kila jitihada ili kuweza kurudisha hali ya kawaida. Unafahamu kwamba kumekuwa na maandamano kidogo kidogo hapa nje ya Supreme Court. Unafahamu kwamba Raila Odinga anangojewa kufika hapa wakati wote kuanzia sasa hivi ili kuwakilisha kesi ambayo anasema kwamba William Samoei Ruto hakushinda kwa njia ambayo ni haki. Kwa hivyo ameamua kwamba atakuja hapa Supreme Court ili kuweza kutafuta haki, na wafuasi wa Azimio la Umoja kama kawaida unafahamu kwamba lazima wangojee Raila Odinga ili waweze kumuona akikuja kuleta hizo evidence ambazo walisema kwamba wako na evidence za kutosha kwamba walikuwa wameshinda katika uchaguzi ambao ulipita. Kwa hivyo mashabiki ama wafuasi lazima wako wengi wanaendelea kukabiliana na polisi, lakini tunadhani ama tunaamini kwamba polisi wetu wanaendelea kufanya kila kazi kila jidiadi ili waweze kuhakikisha hali ya kawaida imerejelewa. Lakini tunaendelea kuomba kila Mkenya mahali ambapo ulipo uendelee kudumisha amani, kwa sababu koti itatoa haki na itakuwa inaamua ni kipi ambacho kiliweza kutokea rasmi. Lakini uamuzi wa koti pia tunafaa kuheshimu kabisa kabisa. Endelea kusubscribe, tutaendelea kukujusha.